Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Roho wa Bwana amenitokea kwa nguvu usiku wa leo. Ikiwa sasa hivi ni saa 8:30. Na kuna neno ambalo ameniambia nikusomee, lakini kabla ya kusoma nataka nikuambie wewe mtazamaji unaonitazama, hakuna kosa kubwa kama kumkufuru Roho Mtakatifu au kumkufuru Roho wa Mungu. Bwana anapomleta mtumishi mbele yako kwamba kuna kitu ameoneshwa, usipende kupuuza ndugu yangu, usipende kumtukana na kumkejeli, kwa sababu kuna siku ngumu zitakuja, utakumbuka haya maneno. Sasa mimi mtumishi wa Mungu nakuletea neno la Mungu ambalo usikufuru ile neno wala usipuuze. Kumbuka Bwana anasema atakuja mtu ambaye ni mdogo kushinda wote, lakini atakuwa mkubwa kushinda wote. Na tabiri natangaza, wale waliosaraulika kwenye ukoo wako, wale ambao hautegemei kwamba wanataka kusaidia, leo wataenda kukusaidia kupitia mimi. Kuna nguvu itakuingia na leo utaamini kwamba Mungu anatumia kwa viwango vikubwa. Nasoma sura Hesabu 26 mstari wa 17. Hesabu 26 mstari wa 17. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Unasema hivi mstari wa 17. Namuona lakini si sasa. Natazama lakini si karibu. Nyota itokee katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga pembe za maovu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Nadhani umesikia neno hilo. Naweza ukasoma ndugu mtangazaji kwa muda wako, au ndugu mtazamaji kwa muda wako. Hesabu 26 mstari wa 17. Natabiri neema ikufuate maisha yako. Natabiri uone mtumishi wa Mungu, usimuone mwalimu tu wa mazoezi, usimuone tu bodyguard, umuone ukuu wa Mungu. Uzidi kufuata maisha yako. Pindi unapomfuatilia, pindi unapoandika amen, ushangae nguvu sio kawaida ya kuingia. Natabiri, natangaza kila mzimu, kila kitu kibaya, wachawi, waganga wanaokufuatilia, wakaanguka chini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu akaingie kwako katika jina la Yesu. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.